Tanzania ina makabila mengi, mengi sana. Makabila zaidi ya 100 na yapo hapa nchini Tanzania. Lakini kila kabila linatofautiana na kabila lingine kwa sifa na mienendo iliyopo kwenye hilo kabila. Nimeishi kwenye makabila mengi kati yao. Mengine nimejifunza, nimesoma kupitia mitandao na majarida mbalimbali kuhusu tabia za kila aina ya kabila. Lakini nimevutiwa sana na nimependezwa sana na kabila la Kijaluo. Hii leo nitakujuza mengi usiyoyajua kuhusu kabila la Wajaluo. Omera. Ili kabila chimbuko lake ni wapi? Wapi watu wake wanaishi kwa wingi? Na ili kabila lina sifa na tabia zipi? Hivyo leo nitakujuza mengi usiyoyajua kuhusu kabila la Wajaluo. Kitu cha kwanza, Mjaluo wa kwanza kuishi Afrika Mashariki aliishi Kenya. Hivyo tunaamini kwamba asilimia kubwa na chimbuko la Wajaluo ni Kenya. Ni kweli Mjaluo wa kwanza aliishi Kenya. Hivyo mpaka sasa Wajaluo wametapakaa kila kona ya Afrika Mashariki. Wapo Tanzania, wapo Uganda, wapo Kenya pia. Ila Kenya ndo wapo kwa wingi zaidi. Wajaluo wana mambo mengi ambayo nitakujuza utashangaa usiokuwa ukijua mwanzo kuhusu kabila la Wajaluo. Cha kwanza, hivi ulikuwa unajua kwamba Wajaluo ndo watu weusi zaidi kuliko watu wa makabila mengine yote? Asilimia 95 ya Wajaluo ni weusi, tena weusi kabisa. Ila ukimkuta mwanamke wa Kijaluo ni mweusi, ila uusi wake ndo ule weusi ambao mnaita black beauty. Ni mrembo kweli kweli japokuwa ni mweusi. Tafiti zinasema Afrika Mashariki wanawake wa Kijaluo ndo wanaongoza kwa uzuri na weusi wao. Unaweza kuhisi kwamba mwanamke mweupe ni mzuri sana kwa sababu ana rangi ya mtume, ana rangi mashala. Ila tambua kwamba mwanamke wa Kijaluo ni mweusi, tena ni mweusi sana. Ila ana weusi ambao ni mzuri sana wa kuvutia, ulionyororoka na nywele zilizofunika uso. Hivyo tafiti zinasema kwamba mwanamke wa Kijaluo ni mwanamke mweusi black beauty wa kwanza katika makabila yote yaliyoko Afrika Mashariki. Kitu kingine usichokijua kuhusu Wajaluo, inaaminika, tafiti zinasema kwamba mahusiano, mtu wa Kijaluo hawezi kuteswa na mahusiano. Kwa Kijaluo wanasema Jaluo kusechi. Mtu au kabila la Kijaluo hawezi kuteswa na mapenzi kabisa. Wanaamini katika imani zao kwamba mtoto wa kiume atakiwi kubembeleza mapenzi kwa muda mrefu. Ukiona umuelewi mtu, basi unamuacha anaenda zake, unatafuta mtu mwingine. Wajaluo wanaamini hivyo. Kama unaishi au rafiki yako ni Mjaluo, muulize, atakwambia kuhusu hili. Kama umebatika kuishi nao, basi haya anayokwambia yatakuwa sio mageni kwako. Mjaluo asumbuliwi na mapenzi kabisa. Kitu kingine usichokijua kuhusu Wajaluo, Wajaluo ndo kabila linaloongoza kwa kusema au kutuma voko, wanaita kutongoza, kuliko makabila mengine yote. Kabila la Kijaluo au kijana kutoka kabila la Kijaluo ana uwezo mkubwa wa kutongoza na kukubaliwa kuliko kijana wa kabila lolote lile. Kijana wa kabila la Kijaluo ana maneno mazuri na matamu ya kumuingiza nyoka pangoni kuliko kijana wa makabila yoyote. Mnasema mapenzi yamezaliwa Tanga. Ni kweli, lakini kijana wa Kijaluo ana maneno mazuri ya mapenzi kuliko au vijana wanaotoka Tanga. Japokuwa vijana wa Tanga wanajua mapenzi sawa, ila kijana wa Kijaluo ana maneno mazuri ya mapenzi kuliko
kijana yoyote wa makabila yoyote yale Afrika Mashariki. Kitu kingine nachotaka kukujuza kuhusu Wajaluo ni kwamba wanaamini kupitia ile imani ya kwamba ukioa umeoa, hakuna kuacha. Tafiti zinasema kwamba familia za Kijaluo ndo familia zinazoongoza kwa kukaa kwenye ndoa muda mrefu kuliko familia zote zile, sio Afrika Mashariki tu bali dunia nzima. Wajaluo wanaamini kwamba ukioa basi ninyi ni kufa na kuzikana, hamwezi mkaachana. Ndio kama umeishi kwenye jamii za Kijaluo au una rafiki yako ni Mjaluo, au tembea nenda wanapokaa Wajaluo, ukisikia mtu anafanya harusi kaoa, basi huyo watakaa siku zote, hakuna kuachana. Hivyo imani za Wajaluo wanaamini kwamba ukimpenda mtu mpaka ukatamani au ukamposa kwa ajili ya kumuoa, haitakiwi umwache, utakaa naye miaka yote. Wanaamini hivyo Wajaluo, ongera na ongera sana kwao. Jambo lingine la kustaajabisha kuhusu Wajaluo, kukitokea msiba wa Kijaluo basi marehemu hawezi kuzikwa mpaka ndugu zake wote waje. Haijalishi ndugu zake wako mbali kiasi gani, itabidi wamngoje mpaka afike, ndipo watakapofanya maziko. Wakabila la Wajaluo wana mambo mengi ambayo nikikwambia mengine yatakuogopesha. Mfano, sasa hivi angalau kuna mochwari, ila babu zetu au wa zamani walikuwa nakaa na mwili, haijalishi unanuka au unatoa harufu kiasi gani, mpaka ndugu yake au ndugu zao walioko Marekani, walioko nje ya nchi au walioko mbali kiasi gani, mpaka waje ndo watafanya maziko. Kidogo sasa hivi kuna mochwaris, maiti atapelekwa mochwari, haijalishi ni siku mbili, wiki, mwezi, mpaka ndugu aliyekusudia wakishafika ndo atafanya maziko. Kitu kingine kuhusu kabila la Wajaluo, wakishafanya maziko, ile siku ya kuzika, siku ya kumpumzisha marehemu, hiyo siku lazima ifanyike tafrija, tafrija ya muziki. Lazima siku hiyo lipigwe disco, tena disco la kucheza kweli kweli, kama haya madisco mnayoona mjini, mnayoenda kufurahi na kuruka siku za sikukuu, either ni Christmas au mwaka mpya. Basi kule katika familia za Kijaluo, mtu akifariki, basi siku hiyo vijana watajiandaa kucheza disco kweli kweli mpaka kuchee. Pole kwa mtoto wa kike anayezaliwa kwenye familia ya Kijaluo. Tafiti zinasemekana au kaa na mtu wa Kijaluo atakwambia, siku ya kucheza disco, ina maana ile siku ambayo wameshamzika marehemu, wanawake au wasichana wanatakiwa waingie katikati kucheza na wanaume, inabidi wawe mabinti wa kwenye ule ukoo ambao umetokea msiba, either watoto wa marehemu wa kike, watoto wa wajomba, watoto wa baba wakubwa na baba wadogo, ndio wataingia katikati kuweza kucheza na wanaume. Hii tafiti inapewa mashiko zaidi na kutangazwa kwenye media kwamba hii ndo tabia kubwa ya kuwashangaza sana Wajaluo. Disco litalia usiku kisha kuwa mkubwa sana, basi wale mabinti wanapigwa mnada. Hivyo DJ au MC anashika microphone, anaongea, anamtangaza kama mnada, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 10,000, mpaka atokee mtu mwenye kisu kikali, atakayekuwa na pesa ya juu kuliko wote, atamchukua yule binti mbele ya familia yake, ya ndugu zake, ataenda naye pembeni kuzungumza, kama watafikiana huko pembeni, basi ataondoka naye kwenda kulala naye. Kitu kingine usichokijua kuhusu kabila la Wajaluo, ni kabila linaloongoza kwa ukarimu. Kama utabahatika kuolewa na Mjaluo au kumuoa Mjaluo, basi umemuoa mtu mkarimu sana. Wajaluo hawaamini kuhusu uchoyo,
wao kumgawia mtu lichonacho ni kawaida kwao. Ongera sana Wajaluo kwa itabia. Wajaluo wanaamini kwenye baadhi ya vyakula. Kuna vyakula vya heshima kabisa ambavyo ukienda mgeni utapikiwa. Na kama ni Mjaluo kaenda kwa Mjaluo mwenzie, asipompikia hicho chakula ataona kama hajakaribishwa kiheshima zaidi. Mfano, Mjaluo ukienda kwake, chakula utakachotengewa ni lazima kitakuwa na mlenda. Tena si ule mlenda wa mjini, ule wa kuchanganya biringanya na bamia, bali ni ule mlenda wa porini. Kama huo mlenda utapikwa na samaki, basi atapikwa na aina ya samaki anayejulikana kwa jina la kamongo. Wajaluo wanaamini kwamba viumbe hai vinavyoishi majini, basi kamongo ni chakula cha heshima zaidi kwa Wajaluo. Kama ni wanyama wa kufugwa, basi Wajaluo wanaamini kwenye kuku, kwamba mgeni akija inafaa achinjiwe kuku, ila si nyama ya ng'ombe. Pia Wajaluo wanaamini kwamba kunywa chai ni mambo ya mjini, hivyo Wajaluo wenyewe wanakunywa uji. Tena uji wa mtama kabisa, ule changanywa na ulezi. Tena ule uji wanaunywa bila kutia sukari, wanakunywa hivyo hivyo. Kidogo sasa hivi utandawazi unazidi kuathiri makabila yetu, sasa hizo wanakunywa uji wa mahindi, wanaweka na sukari. Ila kipindi cha nyuma kidogo ulikuwa unanywewa uji wa unga wa udaga, mnaita baga. Ule unga unapikwa uji alafu unanywewa bila sukari, na wana vikombe vyao maalum kabisa, sio hivi vikombe vya Wachina na Wazungu, bali vikombe vyao vilikuwa ni mazao ya msituni wanaita agwata. Ni baadhi fulani vya michikichi ambayo inapasuliwa na ndani zina umbo kama la nazi, ndio inatengenezwa vizuri kitaalamu. Wanamiminamo uji mle, wanakunywa. Pia Wajaluo wanaongoza katika kilimo cha kulima na ufugaji. Ni wafugaji wazuri wa wanyama kama kuku, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Tafiti zinasema sasa hivi kondoo wapo kwenye hatari ya kutoweka duniani. Ila ukitaka kondoo kwa wingi utaupata kwenye jamii za watu wa Kijaluo. Hivyo Wajaluo wanalima mazao kama miogo na mahindi, kidogo na maharage, ndo mazao yao makubwa wanayoyalima. Na wakaribisha wote, karibuni mkatembelee kabila la Kijaluo. Hakika mtayaona mengi, mengi sana ambayo ni tofauti na makabila yenu. Kingine usichokijua kwamba Wajaluo unapotaka kumposa mwanamke kwa ajili ya kumuoa, wenyewe watumii barua kama tulivyozoea. Ila kule ukitaka kumuoa mwanamke, basi unaenda kujitambulisha. Ukishajitambulisha utapeleka mahari, na mahari upeleke pesa, unapeleka ng'ombe. Zamani enzi za babu zetu, Mjaluo alikuwa kiolewa. Hii sifa ni sawa na Wakurya, ulikuwa unatumia ng'ombe mpaka 100 unazitumia kumuoa mwanamke mmoja. Kidogo sasa hivi utandawazi na uchumi ulivyokuwa, ndio angalau mwanamke olewa mpaka na ng'ombe 10. La zamani walikuwa naoa mpaka ng'ombe 500 kwa mwanamke mmoja. Kingine nachotaka ni kujuze kuhusu Wajaluo. Wajaluo ndo kabila linaloongoza kwa usomi hapa Afrika Mashariki. Kama ulikuwa ulijui hilo, Wajaluo ndo wanaongoza katika takwimu za Afrika Mashariki, basi Wajaluo ndo kabila namba 1 linaloongoza kwa wasomi. Kwa Tanzania tu Wajaluo ni kabila la 3 linaloongoza kwa wasomi. Ila ukiwajumlisha Wajaluo wote walioko Afrika Mashariki na makabila mengine, basi Wajaluo ndo wanaongoza kwa usomi. Wajaluo wamewatoa watu maarufu kama Barack Obama, rais wa Marekani. Ulijua kwamba ni Mjaluo? Basi kama ulikuwa ufahamu, basi Baraka ni rais wa Marekani na pia ni mtu kutoka familia ya Kijaluo.
Kwa hapa Tanzania wapo, ila mtu maarufu sana aliyetoka kwenye familia ya Kijaluo ni msanii wa Bongo Flava, Baraka Da Prince. Pia ni mtu kutoka jamii ya Kijaluo. Mwanzo nilikwambia Wajaluo ni weusi sana, ila ni weusi, weusi mzuri wa kuvutia. Basi Baraka Da Prince mnamfahamu alivyo. Weusi alionao ni asili ya kabila alilotoka. Hivyo basi Wajaluo wana weusi mzuri sana. Asilimia 75 ya Kenya, uongozi wa Kenya, magavana, maraisi mpaka sasa wametoka kwenye familia ya Kijaluo. Mfano Anyang' Nyong'o, Raila Amolo Odinga na Kenyatta ni moja kati ya familia ya Kijaluo. Pia wapo wengi sana ambao nikianza kuorodhesha sasa hivi sidhani kama muda utatosha. Tutatumia hata siku nzima kueleza watu maarufu na mashuhuri kutoka kwenye kabila la Wajaluo. Je, wewe ni kabila lipi? Umetoka katika kabila gani? Na kabila lako lina sifa zipi? Katika somo lijalo basi tutachimbua tujue pia makabila mengine yana mambo yapi na yana sifa zipi. Kitu cha mwisho cha kumalizia ambacho ni kabila la Kijaluo linafanya kidogo, hii wanafanya Wakuria pia. Kwa hapa Tanzania ni Wakuria na Wajaluo tu ndo wanafanya hivi. Wanaamini kwamba mwanamke akikosea ni lazima adhibiwe. Endapo automuadhibu mwanamke, basi mwanamke atarudia kosa lile mara